say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's gonna fake to me now. I wanna wake up. Say hi. Hi. Hello, hello, guys. I'm here with Aviana. Mama, say hi. Yes, so guys, we are here today and we want to show you Harvey's outfit. Aviana is my baby. So guys, watch this video till the end and remember that Avi is a baby. She was so stubborn, but at least niliweza kuonesha outfit zake. Tena, another thing, I don't know why Avi is always shy. Na familia yake yote ni content creators. Mamake ni content creator, babake ni content creator. But it happened like ana ogopa camera. So you can see adi hakuwa anataka kusimama, alikuwa na cut then. Ana watch Kokomelo, nindu ilikuwa anaangalia juu. Ukimweka selingina alikuwa anakataa, at least hapa aliweza kusimama. Mnaona hiyo dress ya pink vile inakaa na viatu pia vile ziko. Then kitu kingine kumtoa nguo ilikuwa ngumu. Sio vest amevaa ndani ndio nilikuwa natumia kwa every nguo ndio asumbue sana. So you can see how beautiful pia nguo inakaa. So in the comment section usisahau kusema outfit gani imeweza kabisa. Yeah, tell us, you know. Sasa niliweza kumalisha hii dress ya white. Unaona tu vile kanakaa. Akataka hata story ya kuangalia kamera. Kazi ni kuinua tu mikono na kuangalia nini yake. Simu yake, but hii outfit I think pia imeweza. You can see ni outfit ya green. You can see, lakini si pure green. Una vile iko ni kwa najaribu kumuamsha. Anakataa kabisa. Tumkono tu bado tuko juu. But pia outfit imeweza tena zaidi. Then yote itini iko juu. Hakuwa nataka kutolewa. So ilikuwa hard work for me. But I really tried. Well, kudili na watoto ni kazi ngumu. Kwanza mwenye ujailea. Eh, unaweza fikiria ni kazi rahisi. Inakuanga kazi ngumu. Ya. So naona vile kutoka nyuma iko. Inakaa hivyo. It's a beautiful dress, ya. Na pia ilikuwa na koti yake, but ni ile si kuweza kumvalisha juu. Ai, Aviana achana naye kabisa. So the next outfit ilikuwa ngai dress ya white. You can see vile iko. Na hadi si kuweza kurekodi time sauti ikiwa juu. Alikuwa analia, alikuwa anatakewe sauti kwa simu yake ya Kokomelon. Hata unaona guys, angalieni mtoto. She's a funny creature. Ataki hata kidogo kuangalia kamera. Nile tu nilikuwa tunaenda nyuma na focus na dress zake vile zinakaa. Ndio at least muone hizo outfit vile ziko. So niliweza kumvalisha dress ya white. Inakaa hivyo exactly. Hadi alikuwa anakataa mpaka ma hair bands. Anakataa kila kitu. So nako kadress vile alikuwa anakaa nako vizuri tena sana. Ya ni relax tu kwa meza. Ataki atolewe hapa na mtu. Sasa hiyo ndio position yenye ametupea sasa. Hata hataki kusimama. Na ni mtu mwenye anajua kutembea. Ya hadi kukimbia. Lakini havi wewe. Kuna mambo. So, nikatoka hapo. Akaanza kulilienda kwa kiti yake. Nikamukalisha sasa kwa kiti yake. Akuwa amevalia hii dress ya yellow. You can see pia it's giving it. Inakaa poa tena zaidi. Hei kanakaa supu. Lakini ile hataki kusimama. Atuoneshe. Vile ako mrembo zaidi. So you can see how beautiful she is. So you can also rent that out of 10 out of 10. Mniambie inakuja namba ngapi. Kwa hizo dress zote nataka mnikomenti hapo mniambie. Every dress mnaipia namba ngapi hapo. Ndio tusonge tukiendanga na mbele. Then I have to train Avio now. Anafai kuzuia kamera. Ndiyo siku anatuaibisha. So tena nikamweka hiyo dress ingine, you can see. Hapo aliamua sasa akarudi kwa meza tena. Kalikuwa kanasumbua sumbua, eh? It was a, ilikuwa kazi ngumu kwangu. Siti ilikuwa kazi ya 1, 2, 3, no. It was very hard for me because she was very stubborn. So mnaona hiyo dress vile pia hiko. Iko supu mkiangalia video hadi mwisho. Mtuna tu kazi yake ni kuangalia kamera. Kuangalia Kokomelon. Kwa tableti yake, hataki hata kuangalia mbele. Hakuna mali ameangalia mbele. Akiangalia mbele, aone ni kamera, anaanza kulia. So, your dress pia iko hivyo, but, eh, hey, pia ni supu. You can see vile inakaa. Inakaa poa tena zaidi ya zaidi. So, niliona tu at least ata nishoot outfit zake, ndio muweze kuona. So, kutoka hapo nikamvalisha aka ka dress.
kana kaa poa, nika clean pia. Unaona hapo aliangalia kamera akaona kamera. Oneni vile ameanza kulia juu ameona na mrecord. Avi wewe. Unakaa nani sasa? Eh? Who do you resemble? Aya, nikachukua maziwa, nikamdanganya na maziwa, ndiendelee kukubali kushoot. Juu after kuona kamera alianza kuwa stubborn sana. Sasa hapo at least amekubali kushoot. Lakini sasa amekubali kushoot, anainama chini, yeye ameconcentrate kwa maziwa. So your outfit pia mnaipia namba ngapi? Mnaona vile inakaa? Angalia kwenye kamera, akarudisha kichwa chini, akajifanya ako very busy. Eh? You can see how busy she is. After hapo nikamvalisha hiyo outfit ingine. Ona vile anafanya tu miguu juu anaogopa kamera. Na still angalii juu. I want you to be keen, guys. In every video, Avi angalii juu. Kazi yake ni kuangalia chini, kushikashika kitu, ama kuweka macho yake kwa tablet yake. That is what she is doing. So guys, oneni vile kako. Very serious, much serious, eh? This girl, huh? Mtu ni mrembo lakini hataki kutumia urembo wake. So oneni. Ataki na kuangalia juu. Hii nao ni kazi, but itabidi tumezoea. So guys, after hapo, nikamua kumpandisha another outfit. So the last outfit is here with baby Aviana. Na tumawa mahua. Aviana B on the beat. So, hivi ilikuwa the last outfit ya kumpandisha. So inakaa hivyo, you can Aviana, see. She's Aviana, the little princess. Sababu pia nasumbua. So you can let those outfit the little and tell princess, me. Zinakuja na mbangapi. My beautiful baby girl. My 10 love. Out of 10. Oh so guys, my God. Don't forget to subscribe, like, they're comment, looking and amazing, share the mama. Videos. So at mama least you can reach 100k subscribers. Aviana sasa kwa leonekana kwa kamera. Tell people bye. Tukazue kamera. Unajua mezuia kumificha sana. Abby. So I want her. Aviana is here. Aanze kuzuia kamera. Yeah. Acha kuogopa, ogopa. Aviana is here. Yeah, anaogopa sana. Aviana is here. This baby. Anyways, guys. Serious person, ikikuja kwa kamera. Mtaniambia vile kuko na kwa comment section, usisahau kuandika comment yako hapo. Naongojea comment yako kwa comment yako, ni amana sana. Iandike hapo, then you tell me what you are going to do in the next video. So, the last kabisa outfit ni hiyo. Oneni vile kako karembo. The pink lady. The pink word, the pink lady. Hata alikuwa anakataa kubeba na ma handbags, guys. Sasa ningemvalisha kutoka juu hadi chini. Hadi ilifika mahali. Sio na mara kwanza nilikuwa namvalisha na viatu. Ilifika mahali akakataa na viatu. But you have to understand, hawa ni watoto. Na watoto kuwa wasumbufu. Anyways, guys, let's meet in my next video. I love you so.